mara nyingine tena karibuni katika mafunzo ya lugha ya kompyuta. Kwa wiki hii tutajifunza jinsi ya kutengeneza tavuti. Tutatengeneza tavuti hii hapa au website hii hapa. Tutatengeneza hii website. Hii ni website ya hoteli. Hoteli hii inaitwa Motomoto. Ni hoteli ambayo biashara yake kabisa imependwa, na uongozi wa hoteli hii umeamua kwamba itengenezwe tavuti ambayo itakuwa inasaidia wale wateja ambao hupenda kutafuta bidhaa zao online au hupenda kutafuta mitandaoni, sehemu ambapo watakwenda na kupata chakula kisafi au chakula kitamu au chakula asilia. Kwa hiyo tavuti hii malengo yake ndio hayo, ni lenga wale watu ambao wanatumia mitandao kwa kuweza kutafuta sehemu za kupata raha. Kwa hiyo hii ndiyo tavuti ambayo tutakayoitengeneza hatua kwa hatua. Sawa? Mimi natumia kuandika kodi ya tavuti hii natumia Notepad++. Notepad++ ni rahisi kuidownload. Unaingia kwenye browser yako, unaandika Notepad++, alafu una download tu, au unaweza kutumia code editor yote ambayo umezoea au ambayo una uzoefu nayo. Kwa hiyo bila kupoteza muda, ni hatua kwa hatua, fuatilia kwa makini kabisa kadri ninavyokwenda. Kwanza tunatakiwa tusave hii sehemu tutapoandikia kodi. Kwa hiyo kabla yote inabidi tutengeneze hii folder. Sawa? Hii folder tumeita Motomoto. Kutengeneza folder, kwanza nifute hapa. Unabonyeza mkuki kulia, unakuja palipoandika new, unaandika folder, alafu tutaita Motomoto. Sawa? Kwa hiyo ndani ya folder hii ndio tutahifadhi kazi zetu zote za tavuti hii. Njoo kwenye new, save, tusave hii. Tusave hii kama index.html. Kwa hiyo unaandika index.html. Sawa? Njoo kwenye desktop, utafute Motomoto penye ipo. Sawa? Tutafute ile folder yetu hapa Motomoto, ingia ndani ya Motomoto, alafu tu save. Kwa hiyo tayari tumesave ndani ya Motomoto. Kwa hiyo kazi yetu hii hapa, index.html. Rudi kwenye code editor yetu, tuanze kuandika sasa kodi. Andika, fuate vizuri ninavyofanya hatua kwa hatua. Hizi inabidi ziwe okay. Kama unataka kujua nini maana ya doctype, fanya research katika fanya research online na utaona kwa kirefu. Mimi madhumuni ya leo ni kuweza kuandika kodi na kuweza kutengeneza hii tavuti hatua kwa hatua. Kwa hiyo tutasema lang, maana yake lugha, tutaweka itakuwa ni English. Sawa? Kuzoom Notepad++, unabonyeza kwenye mouse, alafu unaweka vidole vile, alafu una zoom in, au unaweza ka zoom out, zoom in, ili uweze kuona yale unayoandika. Sawa? So just to en, maana yake tunasema kwamba hii tavuti tunaandika kwa lugha ya Kiingereza. Sawa? Tunaandika head. Hizi zinaitwa tag. Kwa hiyo hapa tunaweza tukaweka comment. Hivi ndivyo ninavyoweka comment katika
kama unavyoandika katika HTML. Kwa hiyo tunaziita tags. Tags, okay? Hizi ni tags. Sawa? Okay. Tutakuja hapa chini kidogo, tuta close hii head. Alafu chini yake hapa tutafungua body ndipo tunapoandikia kodi zetu. Alafu tutakuja hapa chini kabisa mwisho tuta close hii ni HTML tag. Alafu hivi tuta close body. Kama unataka kujua tagi kwa wingi kwa kirefu, basi unaingia online na unafanya research. Kama hauko mzoefu wa kuandika kodi au kuandika kodi kupitia HTML, nitaweka comment hapa, nitasema ndio kwa Kiswahili kodi zetu zitaandikwa hapa. Kwa hiyo hii comment au ujumbe huu hauonekani, manake anaitumia haoni. Huu ni ujumbe ambao wewe unaandika ili kuweza kujikumbusha kitu gani kinaenda hapa, ila mtu atakayetumia tavuti hii hataona haya mambo yanayoandikwa hapa. Haya hizi ujumbe hataziona. Okay, kwa hiyo tumeandika doc type yetu HTML, maana tunasema kwamba hii doc tunaandika hapa ni HTML. Sawa? HTML kwa kirefu tutaweka comment tu hapa mbele yake ili kuweza kwa mafundisho zaidi tu, lakini unaweza kujifanyia research mwenyewe kujua maana yake. Maana yake ni hyper markup language. Ndio maana ya hii HTML. Sawa? Okay. Kwa hiyo tumeshaweka head, tumesha close head, tumeshaweka body. Kwa hiyo hapa tuandike kodi kidogo. Fuata utaratibu ambao unaandika kodi. Kama ndio unaandika kodi, unafuata huu utaratibu. Manake hello world, unaisalimia dunia kusema hello dunia, tunaandika hapa hello world. Kwa hiyo tuna save haya tuliandika, tunaenda katika folder yetu hii ndio index tuliyoandika. Alafu tunaichapisha katika browser. Unaweza kutumia browser Firefox au unaweza kutumia Chrome, au unaweza kutumia Internet Explorer. Baadaye tutakuja kuona jinsi gani ya kutumia hizi browser wakati tunapotengeneza tovuti. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa hiyo tunaona kodi yetu hiyo imetoka kwenye browser, manake mtumiaji atakachokiona ni haya maneno hello world. Hello world. Haya ndio mtumiaji akaiona. Sawa? Kwa hiyo hapa vile vile tuweze unaona hapa hii hello world ipo pembeni kabisa. Tuweze kuisogezea hapa kidogo tu. Kwa hiyo center una open hii maana yake inamaanisha umefungua tag, open tag, alafu sawa, unaifunga tag. Alafu unakuja hapa vile vile unaiziba hii tag, unaifunga maana yake. Sawa, na run this, tunaona kama hello world imekuja katikati. Hello world imekuja katikati.
Sawa. Kwa hiyo katika mafunzo yetu ya leo tumeona kwamba tumetengeneza tumetengeneza hii hyper markup language. Sawa, tumetengeneza head hapa, tumeipa jina tumesema kwamba hii tavuti yetu itaandikwa kwa lugha ya Kiingereza, lakini baadaye tutaona jinsi gani hata lugha ya Kiswahili itakuwa inatafsiri baada ya tavuti kumalizika. Manake hii tavuti pindi itakapomalizika itakapokuwa kama hii, sawa, tutaona jinsi gani haya maandishi, sawa, unaweza kubadilisha ukayaweka kuwa yanasomeka kwa Kiingereza kutokana na mahitaji yako wewe unayoitumia. Maana kama unapenda kuisoma kwa Kiingereza, utaisoma hivi kwa Kiingereza, utageuza maandishi yatasoma kwa Kiingereza, au kama unataka isome kwa Kiswahili ya maandishi yabadilike yote yao kwa Kiswahili, yote yatabadilika yatakuwa katika lugha ya Kiswahili. Sawa. Kwa hiyo haya ndiyo majibu yaliyotoka katika hizi kodi zilizoandikwa hapa. Asanteni sana, kwa leo tunaishia hapo. Tutaendelea tena katika tutorial yetu lingine kuendelea kufafanua na kufundisha ili kuweza kumaliza tavuti yetu. Ila kwa leo tunaishia hapa.